eti mwage ugali. Nani kamaga mboga? Nitapika wali ukimwage ugali. Kushenda na njaa siko tayari. Una maneno mengi kwenye chakula chako, vishawishi vingi nachoshwa na swaga zako. Rafiki zako wameteka kili yako, nyumbani kwako jali watoto wako. Upendo gani kwako una magendo? Hauni thamini unanipa kibono? Ningangane kwa lipi kwanza hauna laza? Kwako imebaki makapi utamu memaliza. Utamu memaliza wewe, utamu memaliza. Zilipenda uwe wangu yani wa maisha yangu, lakini ukanitua yani kala yaishe. Utaona shida za watoto wana Yaani bola yaishe. Yaani no, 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 no. Mapenzi kwako no, no. Yaani bola yaishe. Yaani no.